Yes, bwana mwanamichezo, popote pale ambapo ulipo, nitumie nafasi hii kukaribisha sana kwako ambaye ndo kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi na unatizama chaneli yako hii pendwa kabisa MF Online TV. Popote pale ambapo ulipo, nikukumbushe sana, kama bado hujafanya vitu vifuatavyo, unaweza kuvifanya hivi sasa, na hii itakusaidia ili uwe wa kwanza kabisa kuendelea kuzipata zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa katika chaneli yako hii pendwa kabisa ya MF Online TV. Kubwa zaidi ambayo unaweza kulifanya ni kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe hapo chini kabisa ya video yako. Ukiweza kuyabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe hapo chini kabisa video yako, itaweza kukusaidia kuwa kwanza kabisa kuendelea kuzipata zile taarifa mbalimbali za kimchezo kutoka hapa katika channel yako hii pendwa kabisa ya MF Online TV. Shukrani sana kwa wale wote ambao umekwisha kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video yako. Lakini pia nikumbushe sana, unaweza pia kushare video hii katika magrupu mbalimbali ili watu pia waendelee kuzipata zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa katika channel yako hii pendwa kabisa ya MF Online TV. Kubwa zaidi ambalo tunaliangazia katika siku hii hapa ya leo ni kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club inaendelea pale nchini Misri, ambapo leo hii bwana, taarifa njema ni kwamba bosi wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambaye amekuwa akisimamia swala zima la usajili, na mzungumzie Mohamed Gulamali Mo Dewji, tayari amekwisha kutua pale nchini Misri, akiangalia ama akitembea na kukagua katika mazoezi yale ya kikosi hicho cha wekundu hao wa Msimbazi, nazungumzia Simba Sports Club. Taarifa rasmi ni kwamba bosi huyo amekwisha kutembea katika eneo hilo na kukagua kambi hiyo ya wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club, jinsi ambavyo wanaendelea kujifua, na ameridhishwa na mazoezi ya kikosi hicho cha wekundu hao wa Msimbazi, na wazungumzia Simba Sports Club chini ya mwalimu Fadlu Davis. Kama bado hujabonyeza maneno yameandikwa subscribe hivi sasa hapo chini ya video yako, unaweza kuyabonyeza hivi sasa hapo chini ya video yako iliandikwa subscribe, ili uendelee kuwa kwanza kabisa kuendelea kuzipata zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa katika channel yako hii pendwa kabisa ya MF Online TV.